hand. Zina kuba nye vizi vitu uva, vitu uva. Viwa lo vitu uta. Hefa nye nye tufudeko, tuwaicha kunywa Guinness, tewai laba, laba tunywa mazi. Kolokani. Vitu uva. Vitu uva, vitu uva. Nye wachika kuba mba nai. Laba mazi Bobby Brown. Ah ah. Vika hiye. Ah ah, hakuwe tune. Elanda ino. Hakuwe le tune yuwa. Daga chitaita, one love. Yo, this is with you, Uber. Landa, you know. Ba!